Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Habari za leo, ndugu zangu wa Tanzania. Mimi naitwa Dr. Seche Malechela, ni daktari bingwa katika fani ya neonatolojia na ninaishi ugaibuni. Kwa muda sasa nimekuwa nikipata maswali mengi kwenye magrupu ya WhatsApp tukiwa tunazungumza kuhusu hii chanjo ya uviko 19. Swali ambalo limejitokeza tena na tena ambalo ningependa kulizungumzia leo ni kwamba je, mbona hii chanjo imechukua muda mfupi sana kutoka kutengenezwa mpaka kuchanjwa kwenye mwili wa binadamu? Je, hii ni hatari? Hili swali nitalijibu kama ifuatavyo. Miaka 18 iliyopita kuna kirusi aina ya SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome, kiligundulika nchini China. Kikafanya huu ugonjwa wa SARS ambao ukasambaa kwenye nchi nne za jirani. Ugonjwa huo ulitishia eneo lile la dunia na watu wengi sana, hasa watu wazima, wazee, ndio waliopoteza maisha. Hali kadhalika mwaka 2012, MERS, kirusi cha MERS, Middle Eastern Respiratory Syndrome, kiligundulika nchini Saudi Arabia. Kirusi hicho pia kilifanya watu wengi sana walipoteza maisha, wakiwa wengi wao wakiwa ni watu wazima. World Health Organization, ambayo ni jumuiya ya afya duniani, ilifanya kila mbinu kuzuia huu ugonjwa usisambae kuingia kwenye dunia, na kwa hiyo walifanya mambo mengi sana ya kujizuia, ya kinga, kupunguza huu ugonjwa. Wakati huo huo, National Institute of Health, ambayo ni kitengo cha research cha hapa Marekani, walianza kazi ya kujaribu kutafuta chanjo ambayo itapambana na kirusi cha SARS na MERS endapo hicho kirusi kitaonekana tena duniani. Shughuli hii ilianza mwaka 2003 ikiongozwa na mwanamama daktari mweusi akiitwa Kismekia Corbett. Mama huyu alikuwa mstari wa mbele katika kutengeneza sayansi ambayo ingetumika kutengeneza chanjo kwa hii SARS na MERS. Kwa hiyo sayansi hii ya hii chanjo imekuwepo tangu mwaka 2003. Uviko 19 ilipoingia duniani, wanasayansi wakarudi tena, wenzetu watafiti wakarudi tena kuangalia hivi virusi vinafananaje. Na kitu kikubwa walichokiona ni kama uviko 19 na MERS na SARS ni kama mtu na binamu yake, kwamba hawa ni wamoja, na jinsi ambavyo wanafanya mwili wa binadamu ukaumia, wanatumia njia hiyo hiyo. Kwa hiyo Dr. Kismekia Corbett akaleta ile sayansi ambayo imekuwepo na imefanyiwa utafiti kwa zaidi ya miaka 18 sasa, na ndio iliyotumika kutengeneza hiyo chanjo ya uviko 19. Hii sio teknolojia mpya, ni teknolojia ambayo ilikuwepo. Na kitu kikubwa sana ambacho nafikiri kiwatie moyo wa Tanzania wenzangu ni kwamba Dr. Kismekia Corbett alisema anataka kutengeneza chanjo ambayo haitatumia sehemu yoyote ya yule kile kirusi kumuingiza kwenye binadamu. Ukiangalia chanjo zetu zote tulizochanjwa utotoni, nyingi zinatumia sehemu ya kile kirusi. Ukiangalia chanjo ya TB, ukiangalia chanjo ya polio, ukiangalia diphtheria, zile toxoids ambazo wanatumia sehemu ya kile kirusi kutengeneza chanjo, halafu mwili wako wewe ndio unatengeneza kinga. Dr. Kismekia Corbett akasema kwamba tuende tukaisome ile sayansi ya kile kirusi kinafanyaje kukozi ugonjwa. Then tutengeneze message ambayo hiyo message itapelekwa ndani ya cell ya binadamu, na binadamu ataanza kujenga kinga. Kwa hiyo, hiyo ndio historia ya chanjo ya uviko 19. Hakuna sehemu yoyote ya hicho kirusi kinachowekwa ndani ya binadamu. Inayowekwa ni ile message ya jinsi binadamu anavyoweza kutengeneza kinga yeye mwenyewe. Swali la pili linaloulizwa sana ni kwamba
oh, hii chanjo inaweza ikabadilisha DNA yako. DNA ya mwanadamu inapatikana ndani ya sehemu inaitwa nucleus. Ukiwa na cell, ndani ya cell kuna sehemu inaitwa nucleus. Kule kwenye nucleus ndiko ambako DNA yako inakuwa stored. Hizi chanjo zote, message inaingia, inaishia kwenye cell. Haiingii kwenye nucleus. Kwa hiyo haiwezi kufanya kitu chochote kile cha kuhitilafu au kuharibu DNA yako. Hii ayo ni maneno ya mtandaoni ya watu ambao hawana elimu ya kutosha ya sayansi. Narudia tena ndugu zangu wa Tanzania. Twende na sayansi kama mama alivyo tushauri. Maswali yapo na ni maswali mazuri sana. Ninaomba muendelee kuyauliza kwenye mitandao, nikikutana nayo nitaendelea kuyaleta. Niseme ndugu zangu, mimi ni mama wa watoto wanne wanaonitegemea. Ni bibi wa wajukuu kadhaa wanaonipenda sana na mimi nawapenda sana. Ni mke pia. Lakini mbali ya yote ni raisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya nchi hii. Nisingejitoa mwenyewe nikajipeleka kwenye kifo, nikajipeleka kwenye hatari, nikijua kwamba nina majukumu yote haya yananitegemea. Nategemewa kama mama, kama bibi, kama mke, kama raisi, kama amiri jeshi mkuu. Lakini nimetoka kuonesha umma wanaonifuata nyuma. Na nikijua kwamba kama raisi ni mchungaji, na watu wengi nyuma na wachunga, na wao wananitizama mimi. Boss TV, uhakika zaidi.